keep the camera as you like. Oh, we're what? As I was telling you yesterday before night, I want to buy a car. And I didn't vote. No, he's Asa. Ah, we watch. This is my German machine. Hi. Yes, check it in the car. Yes. Kai. Come here. I am Toto Vera. You know, I'm going to give you a natural. Yes, pesa. That is money, cash money. Mm-hmm. Cash money. Even you can even do in a car vizuri. Sasa, as I was telling you. Mm-hmm. Yes, you can see. Mm-hmm. Of course. Now let me tell you something. Mm-hmm. You are the only. Busa. Kai na vile ni mzuri. Kai. Hallelujah. As I was telling you. Mm-hmm. Sasa hata unono hii gari. Kunaenda to exchange. Ni kuandikisha jina yako. Guza. Oh yes. What are you? Guza. Sinchiguza patu zinakam. Hey. Hey. Oh my God. Oh my. Njoroge kuisha maneno. Oh my. Njoroge ni nani? Nasema, unaona my personal engineer. Ata simpati kazi. Gari mimi na dani. Kai ni yote ni yako. Dani. Hii acha tangtengeneze kofi. Make me handsome. Handsome. Randa baya, brother. Ah yes. Nini bana? Bona hiyo masaa yote. Kuja, ongelea. Kuja. Ni mimi unaambia hivyo. Huyu ni my co-driver. Come. Nataka ni kuintroduce. I want to introduce. Ati nini? I want to introduce you. Ngoja, on point. Nakuuliza. Bona uja osha gari. Anasema. Like ni ya nani na mbona nosha gari like sumeniambia ni yako. We, anasema aje. We, brother. Anasema aje. Nikani nisikii vizuri. Nakuambia acha kunibebe akili. Unasikia. Nini acha kuniambia. Anasema aje. Hii gari nilikuwa alikuwa afa apeleke kwa ka. Mimi sasa. Iko wapi kifungua gari? Anasema tukoresha photocopy. Ele hii maneno kama mimi. Sio kwa wewe unamsaidia hadi kifungua. Mimi sasa nikusaidie kifungua unamaanisha aje? Ah, kuna. Wewe nipatie kifungua. Brother nimechelewa. Iko wapi kifungua gari? Iko hapo. I'm going to go to the house. Tunaona mimi gari yenye iko nayo Mercedes Benz bana. Huyo jamaa anaweza afford wapi kutoa gari kama hiyo? Anaweza toa Mercedes Benz wapi? Na Dino nikimpata aliniambiaje? Gari ni yake na anafanya NTSA. Alikuwa anakudanganya bana. Ni uoga mtupu.
Na nikashangaa huyo kijana ni mdogo sana akatoa hiyo doo wapi? Goja kiasi. Kuna mtu ako na nini? Kitu ya acha nimpigie. Goja kiasi. Hai ni sawa. Hello, hello Pato. Uko wapi? Ah, sasa hii unafanya. Uko wapi hapo? Ndio nilikuwa nakwambia. Unaona hiyo Subaru Forester yangu? Nilikuwa nataka kuzawadi my baby hapa. Niko nayo hapa ndio nilikuwa nataka kumpatia as a nini as a present. Unaweza niletea tafadhali? Sawa sawa, nakungojea sana. Sawa sawa, hii sawa hii sawa hii. Sikae sana. Ah poa, asante asante. Ah poa, sawa sawa. Kai, yumi ni yangu. Si ndio zani nilikuwa nakwambia hivyo bana yeye. Eh. Oh, kiasi. Mimi nakwambia sinaga mchezo mimi. Nilikuwa serious nikwambia utafute mtu mwenye unaangalia mtu venye anakaa, venye amevalia, Unao venye tu nimedunga tu wewe. Kinakupenda. Hata mimi nimeangukia kupata mrembo. Kinakupenda. Kama umenizawadia. Ona, hebu valia hii kwanza. Ungare. Si ndio ungare na hiyo jo. Kwanza alafu hadi makuchadi sina do ya salon. Do ya salon? Hii hata tutakata tuweke zingine. Nitakupatia do tu. Uende utengeneze kanywele, nikuweke kanywele ka smart. Kuwe tu smart sana. Hello? Fungo ya gari yangu. Hey. Yes. What is this? Sili nini? Endi uli umchana, endi umchana. Nini? Wasa miona. Hey. Yes. Wee, toka kwa gari yangu. Yes. Leta iko pia, kwa gari yangu. Toka hapa. Hey. Mimi ndo naambia hivyo. Uninyamazie. Toka. Malaya hii. Toka. What is this? Who is she? Nani huyu? Ni nani huyu umenyambia nini? Hey. Who is she? Sema hapa huyu ni nani? Njelo sumwambia. Raka. Na wewe unyamaza kwa information. Huyu ni nani mwenyewe? Hey. Who is she? Madam, toka hapa hivi. Toka. Huyu ni mwenyewe. Toka. Na mwanaume, unanijua wewe? Toka. Toa nguo. Hivi ndio vitu unafanyaka na wasichana hapa na gari nimekubaia. Sasa hivi. Gari mimi nimekubaia. Kweli? Hivi mnyanga, hivi nguo nilimbaia. Haji ya. Umeligoka. Wewe, hivi ndio kana kunyang'anya hivi manguo. Unajua? Acha kuniaibisha. Na mbona pia nikuulize wewe? Na kupigia simu namba 1. Nimesema nikikupigia simu au chukua simu yangu kweli? Nimesema pole. Achukua simu yangu. Achukua simu yangu kwa nini? Ulikuwa unafanya vitu hapa kwa gari yangu nilikubaiya. Nilikwambia ufanye gari nini? Nini nilikwambia ufanye? Hayo. Naongea na wewe. Ni chipu haraka nini nimekufanyia nikupata kutoa. Acha kuniajisha. Mtoe. Saka nikutoe. Mtoe. Nini nguo zako? Nitoe. Nitoe. Achilia. Achilia. Acha kuniajisha. Mtoe. Please. Na kutoa sote. Please. Hii sasa inafungua. Sasa. Enda. Hili gari yangu. Enda hiko. Acha kuniaibisha. Eli hiko. Mshukuru Mungu nimekuachia hivi. Tufurahi umeatua hiki yetu moja. Madam. Kuja tuende. Kuja na mchinga. Acha nikupe. Pitia hiyo side nyingine. Sasa nitaenda aje nyumbani. Ukiongea na mimi. Enda ukiuliza yule madam alikuwa na yeye huko kwa gari yangu. Tuingie. Chana wa chinga mtu na. Bende. Number 1. Nisikupate kwa miango yangu tena. Nisikupate. Usinipigie simu tena. Unasikia? Usipigie mimi simu. So what between me and you? Don't ever call me anymore.